tumepoteza ndugu yetu Chomba, MCA wa Huruma, na tumepoteza kwa njia ya majabu kwa sababu Chomba hajakuwa mgonjwa kwa hiyo muda yote, ama hatujasikia akiwa mgonjwa, lakini leo asubuhi tumamkiwa na habari hiyo ya kwamba last week, wiki moja iliyopita, Chomba alikuwa na alianguka kule Buff, nafikiri akioga, na amekuwa akienda hospitali kila siku. Kuanzia siku hiyo amekuwa akihudumiwa na madaktari. Hatujui aswa ni wapi kulipatikana na shida, kwa sababu jana aliongea na watu wengi sana. Aliongea na speaker wetu, aliongea na Logoi, majority leader wetu wa hapa. Aliongea na Muya, aliongea na watu wengi kulingana na vile tumeambiwa kwa mkia leo asubuhi. Lakini usiku kwa mkia leo nasikia alipatikana, alikuwa na uzito ya kupumua. Na mke wake akampeleka hospitali, na pale hospitali akajaribu kupelekwa kwa ICU na hakufika. So akatuacha. Rafiki yetu Chomba ametuacha, kiongozi wetu wa hapa. Ndio unaona tumekusanyika hapa asubuhi ya leo. Tumekuwa kule mochari, na mnajua kulingana na hii maneno ya COVID ndio tumekuja hapa. Viongozi wote wako hapa nyuma yangu. Tuko na MCS wote pamoja na speaker wao. Tuko na mjumbe hapa Kalifo Stanyo Asoi. Tuko na naibu gavana wetu. Sisi tunasema tu pole, na sasa kuanzia hapa tutajua tutafanya nini, kwa sababu ndugu zake na familia zake wote wengi walikuwa kule Nairobi wanakuja. Ndugu yake mmoja ndiye yuko hapa na sisi, na tunasema pole kwa kila mtu, kwa sababu sisi tukiwa hapa Uasin Gishu, sisi huwa tunashirikiana sana kama viongozi, na sisi huwa tunakaa tukiwa jamii moja. Pana nisema pole sana. Tumepata kwa usuni habari kuwa mwenzetu Mheshimiwa Chomba ametuacha leo asubuhi. Tunataka tu kusema kama County Assembly kwa jumla, kama County Government kwa jumla, tunasema pole, pole, pole sana kwa Mheshimiwa Chomba. Na tu, sasa ndio tunaendelea kukutana. Nataka kuambia kuwa we shall give a comprehensive statement as an assembly at one. We are going to meet right now so that we give further statement at one. Asante sana. Tumepata habari ya kuaga kwa mjumbe wetu kwa masikitiko makubwa sana. Na kama county tunaomboleza. Yeye amekuwa kiongozi shupavu, amechaguliwa tangu mwaka wa 2007 kama councilor, alafu baadaye kama mwakilishi wa ward ya Huruma katika county assembly, na amekuwa na mchango mkubwa sana katika uongozi wa county wetu. Na kwa hivyo tunajua kwamba watu wa Huruma na county nzima inaomboleza kulala kwake. Na kwa wakati huu tunaipatia familia waweze kutupatia utaratibu ya vile tunaweza kusonga mbele, wakiongozwa na family na serikali ya na county assembly na county government. Zote tutaungana pamoja kwa kusaidia kuhakikisha kwamba tunampatia heshima ambayo anafaa. Tunataka kutoa rambirambi zetu jamii wote ambayo wanakaa upande wa Rift Valley kwa kuachwa na mmoja wetu ambaye ni kiongozi wetu wa MCA wa ward ya Huruma, na tunaomba tusaidiane na jamii ambayo wako hapa, jamii ya Kikuyu, tuungane pamoja jioni na tutengeneze hii mazishi. Sisi tumetoa pole zetu na tunasema Mungu atatupea kiongozi mwingine. Asante sana. Ni siku ya huzuni kubwa kwetu familia ya Uasin Gishu County na familia ya chama cha Jubilee, kwa sababu tumepoteza mmoja wa MCAs wetu, Bwana Chomba. Imekuwa ni mshtuko kubwa kwa sisi, kwa sababu yeye alikuwa heri wa afya ijapokuwa tu wakati ameanguka, na alikuwa hata hospitali jana akitolewa uzi, alafu baadaye ndio tukasikia kwamba leo asubuhi ameaga. Kwa hivyo poleni kwa familia ya Chomba, poleni kwa familia ya Uasin Gishu County na Kenya kwa ujumla, na kwa chama chetu cha Jubilee tumepoteza kiongozi shupavu ambaye amekuwa katika uongozi katika county hii kwa muda mrefu, na mpaka za kikabila na nini hakuwa nayo, kwa sababu tulikuwa tukishirikiana akiongoza ward ambaye iko na makabila zote za Kenya, na alifanya hiyo kazi kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo poleni sana, tutaungana na familia ili tumpe kwa heri ambayo inafaa kiongozi shupavu kama marehemu Chomba. Nilikuwa mjumbe hapo awali ya Tarbo in the 11th Parliament, na tuliweza kufanya kazi na Chomba kutoka mbali.
nataka nichukue nafasi yangu binafsi na familia yangu niweze niseme pole kwa familia kwa yale yamefanyika kwa siku ya leo. Jomba tulifanya na yeye tukiwa councillors katika municipality ya Eldoret na tulifanya mambo mengi. Baadaye nikaweza kuwa mjumbe akiwa MCA katika Huruma Ward na tulifanya tena kazi mingi ya maendeleo. Ni mtu aliyeweza kukutanisha watu, mtu aliyekuwa na roho safi, hakuwa na maneno yote, ni mtu alikuwa anatekeleza kazi yake akiona haki ya mwananchi imetendeka. So yangu tu ni kusema pole, poleni sana. Asante.